Ni sababu gani zinazo kunifanya nisiitwe kwenye usaili wa kazi? Nimetuma maombi kwenye taasisi moja iliyotangaza nafasi za kazi, lakini mpaka sasa sijapewa taarifa za kuitwa kwenye usaili na muda umepita kweli kweli. Je, nini inaweza kuwa sababu? Tunapoomba kazi tunakuwa na mategemeo makubwa sana kuitwa kwenye usaili kwa asilimia kubwa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tunakuwa tumepitia tangazo la kazi na kuwa na uhakika kuwa tuna elimu na uzoefu unaohitajika. Sasa kwa bahati mbaya mara nyingine hatuiti kwenye usaili, na kwa wengine hii inatokea sana mpaka unaanza kuna tatizo gani tena? Kuna sababu nyingi zinazosababisha usiitwe kwenye usaili. Zifuatazo ni sababu chache. Kuwa na haraka ya kupata kazi inayokufanya ushinde kuandaa barua yako ya maombi vizuri. Unakuta mtu anatuma barua ambayo ilishatumiwa kutafuta kazi sehemu nyingi mpaka anasahau kubadilisha na anwani. Hii kwa kweli kwa mameneja wengi sana wa ajili inafanya waone kuwa hauko makini katika kutafuta kazi, na hivyo kutoa wasiwasi kama utakuwa makini katika kazi hiyo. Wasifu wako unakuwa umeelezea zaidi majukumu yako bila kuelezea mafanikio yako katika kazi zako. Ni muhimu sana kuonyesha ni vitu gani umefanikiwa kuvifanya kutokana na majukumu yako. Hii inampa mwajiri fursa ya kuona kuwa utamletea mafanikio gani akikuajiri. Kuomba kazi isiyoendana na elimu na uzoefu au uzoefu ulionao. Simaanishi kuwa usiombe hizo kazi kama unataka kubadili aina kazi, ila jitahidi kuelezea kwa nini unataka kubadili aina ya kazi. Tuelewane? Pia onyesha au thibitisha kwa mifano kuwa utaweza kuifanya. Lingine, wasifu wako unakuwa mrefu sana kiasi kwamba yule anayepitia anakata tamaa kuendelea kuiangalia. Wasifu unatokea kuwa kama kipeperushi cha biashara tu, kwa kutumia maneno machache elezea vitu kwa namna itakayomfanya mwajiri atake kujua zaidi, na hivyo kuongeza nafasi ya kuitwa kwenye usaili. Mmenipata hapo? Unakuta mtu amemaliza tu chuo lakini ana wasifu wenye kurasa tano. Bro, my sister, sasa hapo tunawaza hizi kurasa tano umeelezea nini wakati huna uzoefu wa kazi zaidi ya elimu ya vitendo, yani field. Sababu nyingine ni kama kutotuma maombi ya kutosha, unakuwa umekaa muda mrefu bila kazi au kujishughulisha na shughuli yoyote. Mpangilio wa wasifu wako hauko vizuri, yani maelezo ya uzoefu wako yapo ukurasa wa pili huko au wa tatu, na sababu nyingine nyingi. Sasa ni vyema utumie sababu hizi kuangalia wasifu wako ulivyokaa na urekebishe. Kama umeelewa, chukua hiyo.